Lakini saa ingine ukisema kitu rahisi na wewe ukubali kusikiza. Mimi nilisema huko Githurai iliwao watu wengi sana. Saa hii imetokea. Na nikasema mili imefichwa. Saa hii mili imetokea. Imewekwa kwa magunia. Why? Na nasikia wengine wanaanza kuwashout kusema they are women. Kwani ilikuwa kuna mpango ya kuwa wanawake na vijana na wazee? This is wrong. Kwanza hasa ndio umeajibu sana kusema that they were women. That will be taken more serious than anything else. Why women? They are not violent. Why women? Na hiyo ndio kitu ya kwanza kufikiria, they will defend themselves with kusema they were women. What are they trying to justify? Wakisema ni women. Are women supposed to die? Are women supposed to be put in the bags and be thrown in the nini? Kwa maji? Your Excellency, be very harsh to the people who are misleading you. Hata ingine tunaona, wakati mnazunguza mambo ya kusaini mambo ya IBC, wengine wanaanza hapo kuleta maneno, they don't recognize Gachagua. Kimani, who is Kimani? I want to ask you, Your Excellency, who is Kimani? Who is Kimani? How many people can he bring you? Hata sahi nyumbani ya SK. Hii watu wanakudanganya. Kina Ndwale dividing people. Wasomali tungepata kura nyingi sana. Hatukupata kwa sababu yeye mwenyewe ile mambo anafanya kwa Wasomali wenyewe. It's also a problem. Ni kujidhatisha yeye mwenyewe na roho yao. Na si mtu akusikia anataka kila kitu akue akisema na anajua mpaka mwisho. Such people. Ukifika sasa kurudisha kina Muru Komen. Urudisha hao wezi wote walikuwa. Let these people go. Some are very good. You can consider because you are the one who is in charge there. Si kusema wote walikuwa wabaya. But just consider and put the right people. Wale wataweza kuwa accepted na Kenyans. Ili tuweze kuendelea kwa maisha ingine mzuri. Lakini kwa Gachagua msiwachane. Mkiwachana, you shall divide this country. You know, wewe pandile, wewe iko, umetoka Rift Valley. Huyo ametoka milima. And when Milima na Rift Valley they are together, there is peace. So we don't want to go where we are, 207. Hatuwezi kwenda huko. Na ningekuomba, mambo ya kufikiria kuingiza Leila kwa uongozi, hiyo itakuingiza tena shida ingine kubwa zaidi. Akubali ame accept amezeeka. Na akubali aende pahali unamfanyia ni, unamfanyia campaign na anarudi kuchokora, mara naona mnamuita, unamuita. What is this? We need a strong opposition. Kubwa sana. Na tunahitaji serikali mzuri kama yako, very strong. Sasa hii watu mnachanganyikana, unawalete in one bed, mara wako wapi? Mara mnazungumza hii wakitoka hapo nje kina Kalonzo Watermelon wanasema hapana, I don't agree with that. Lili anasema he has been advised. So that if he's been advised, that means amechoka. Na kama amechoka, let him retire peacefully so that you can be able to lead this country. Mambo kubwa na mambo nyeti ni ya wizi na corruption. It is just too much. Na mimi nakubaliana na wale wanasema hata kama nikubadilisha katiba, tubadilisha katiba. Hizi pesa zote za masomo iwekwe pamoja, tuwe na free education from nursery to the university. Na inatosha hiyo pesa. Bila kutumwa na wakora na familia. Kwa sababu sasa kila mtu anapeleka familia yake, ule mwingine anapeleka familia yake. That's what they are doing. Na wae na mfano kama mimi, Auditor General, ameambia JNC, I've been the best in CDF. I've never stolen any money. That's the report of Auditor General. Na JNC wanataka na mna hiyo na mesikia wakianza kusungumuza mambo yangu. Na washukuru. Because let's get the right people who can do the right things. Naona wengine hata hapa kwetu Nakuru. Area hii tu ya town. Contracts zote ni hao wanafanya. In this county. Many of MP, they are doing the contract themselves. Hata wanapeana pesa, wanasema waandikiwa 1,800 kwanza na ni darasa moja. Waandikiwa 1,800, ndiyo walilisi hiyo pesa. Shule inaenda kutafuta pesa kwa kukopa, ndiyo walilisi. Where do you want money? Kwani mnataka pesa ya CDF? Tenda ni zao. Hata watu wanasema anti-corruption hii. Chunguza watu wa kwanza kwetu hapa na kumi na mene areas ya. Mene areas. Hii watu you arrest them in the morning. First thing in the morning. Kwa corruption wafanya.
kampuni zao, wanaenda kwa benki kutoa pesa wakiwa na ile watu wameweka majina, mpaka wengine walifukuzwa kwa benki fulani kwa sababu amebeba checkbook ya contractor ili ameweka jina yake, na kwa sababu aamini yeye anaenda kwa benki asaini amtolee pesa, wanakaa benki kugawana pesa, wakafukuzwa na benki moja, IBC bank ikawafukuza. Kasema no, we cannot stand on this corruption. What anti corruption? Na ningeomba rais wapewe pesa nyingi na wapewe nguvu ili waweze kuajiri watu wengi, ili watu wanakuja sasa kushikwa magavana wale walikuwa kwa after 10 years ikuaga ni immediately, na ni immediately in the court. Niliona uliona magavana zimbaka Ulaya wakati nitaja G7 wakalijisa wakakuja wakakwambia na wewe mwenyewe ukalonji. Niliona uliona nao kutafuta pesa huko, wengine wanatweet wakiwa ndege Waigoro anatweet akiwa ndege kutukana deputy president ukiwa kwa ndege ndani. What does this show you, Your Excellency? Saa hii uko na tabu, sijaona moja governor ametokea kusema tunaona una shida ya vijana kuajiriwa. Waigoro ameita nini yake yote ya county, aite aseme tutaajiri every county watoto 100 tusaidie president. I have not heard any word. Makosa ifanywe, makosa ikidua mara ya pili. If it's a national issue, it is for the MP. Wacha magavana wajigambe na pesa zao. Wale unatembea nao wengine ni wezi wabaya sana. Na raia wanaangalia. Those are the things. Inafanya GMC waseme hawataki. You are walking with the thieves. Baka kupanda ndege na wezi. Ikijulikana wazi. Hawa ni wezi. Wamejenga mahoteli, wamefanya nini. Wengine wanajenga Amerika, wengine wanajenga Dubai. Na Wanjiku wanajua hiyo. How will they trust you? Wash yourself now, Your Excellency. Kenya just still likes you and amekupea nafasi. Don't enter hiyo matope. That is my advice. Pengine swali kwa mheshimiwa. Labda kiongozi wa taifa akichagua baraza lingine la mawaziri, vitu zipi anafaa kuzingatia? Akichagua baraza zingine, ile mambo achukue seriousness ya wizi. Kwa sababu hakuna mtu ataweza kuiba peke yake. Kama ni wao wananua mashamba Karen, wananua mashamba huko Kitengera, all these kind of things inajulikana. Because you cannot buy something without a broker, without a lawyer, without stamp duty. All these things are known. Na leo anajua nyumba ilikuwa ni ya nani na sasa ni ya nani. Hata wale wanatembea usiku na magari wasijulikane, wanatembea na mapickup. People still know who are these people. Ukichagua cabinet nyingine, Your Excellency, jaribu sana na Mungu akusaidie. Hii mambo ya corruption itakuingiza shida na itaingiza Kenya. Na hapo ndio JNC wanaangalia. And give chance to the JNC. Usiingize mtu, deal with them directly. The way you have been engaging yourself. No president can do what you have been doing. Engaging yourself direct na hao watoto. Just do it. They will come down baada ya kujua ukweli. And that's what I think. Nataka kusema hivi . Tumefika ukingoni pahali JNCs wamefanya kazi mzuri sana. Lakini ningetaka watu waelewe. Wakati mnasema JNCs in plural, you must be very careful. Kwa sababu tunajua JNCs wale walianza wa kwanza, they were genuine. They were friendly with the police. They didn't carry stones. They didn't break any shop. Those are the people who had stayed home and feel they felt inchi haiendi kwa njia mzuri. Ndio akatokea. Anakaa kwa mama, wakati yake imefika, amesoma, amemaliza. Anakaa kwa mama, amefika kuwa kijana, kutengeza boma yake, hana mshahara, hana kazi. Anaona baba yake na mama vile wana strain. Those are the causes ili ilianza hii mambo. And I want to agree, most of leaders, wale wamekuweko, wameshindwa. Let's accept that. Let's give these boys ideas. Watupe ideas. Na watu wakae pamoja. Na mimi ningetaka kusema, rais wetu baada ya kuvuja maminister, cabinet ya maministers, umepewa nafasi kubwa. Wewe mwenyewe. Sasa uwe na uongozi wako. Kwa sababu sasa hutasema ni vyema? No. Hautasema kuna shida kwa sababu ya watu fulani wanakukwaza? Hapana. Ile kitu ningesema sasa umebaki wewe na Gachagua. Musiwachane, tuliwachagua kwa upendo mkuu wawili. Sasa nyie endeseni mambo ya kuzungumuza, mambo ya kuunga wana Kenya wakae pamoja, kwa sababu saa hii
kama tungepitisha hapa na ilikuwa already imeanza, kuna mabrokers walikuwa wakifuruga watu wengine kwa ministry, wanasema wewe ni wa Gachagua, wanasema wewe ni wa president, wanasema wewe ni wa Ndwale, wanasema wewe ni wa Kidiki. Mambo haya yamepasua nchi yetu na ilikuwa inaenda kukwisha. Thank you JNCC kwa kukuja wakati tuko kwa ukingo ya kumaliza na kuharibu nchi kabisa, kuikatakata. Your Excellency, I know utasaidiwa na watu wengine mambo ya vetting. Look for good people, look for wisdom, na ukubali kukaa na JNCC, kukaa na wazee na kukaa na wamama. Don't be so busy. Kama ni kukuja na call these leaders, have enough time. No, kwacha haraka. You know one of the problems, the speed we have gone with, ni umetuletea shida. That is too much speed for 1 year. Ni kama revolution ya ina fulani. Watu hako wamezoea namna hiyo miaka mingi. So if we can go slowly and let people understand, waelewe ni kitu gani inaendelea. Na nimesema hii mambo ya kuita JNC na kuita nani mwende parliament, mwende state house, italete shida. Kwa sababu watachaguliwa na wakora, watachaguliwa na vyama, watachaguliwa na kuhongana. Mimi ningesema, even there is nobody can vote for you, how are your original JNCs? Hakuna. Vile umeanza kujiengage na hawa, stick on that. Orodhesha mambo ile wamesema yote. Andikisha muwe mzungumza na hawa, call them, tell them, hii ndio ile pesa tunaokota, madeni ya nje tunalipa saa hii na sio yangu, nilikuta ikiwa iko, na ile nyingine tuko nayo tunalipa namna hii, tunalipa accounts namna hii, tunalipa sasa mambo ya nyingine namna hii. Hii ndio uwezo ile niko nayo, kwa hivyo hii na hii na hii nitaweza, lakini hii na hii siwezi kwa sababu iko wazi na hakuna mwendazimu. Even JNC, even wazee, even women, they will support you. For that, haitakuwa na shida.